Leo tunakwenda kwa uchambuzi wa kidiplomasia zaidi ya kimataifa kutokana na mgogoro wa Irani na Marekani kurudi tena. Unajua, watu wengi hawakufuatilia kiundani zaidi mgogoro jinsi ulivyo. Mataifa ya nchi za Kiarabu yanahusika moja kwa moja. Kwa nini? Nataka nikwambie kisa kimoja. Mashariki ya Kati, mataifa mengi ya Kiarabu yanataka Israeli ndo awe mtawala wa Mashariki ya Kati, ndo awe mwenye nguvu kubwa kuliko Irani. Wanaamini kwamba Israeli akiwa na nguvu kubwa Mashariki ya Kati, ndo Mashariki ya Kati itakuwa na amani kuliko wanavyokuwa Irani. Wanakuwa na mashaka naye kutokana na Irani jinsi msimamo wake wa Kiislamu jinsi ulivyo. Kwa hiyo Marekani ndiyo anahusika, lakini mataifa ya Kiarabu yanahusika moja kwa moja ili kumdhoofisha nguvu Mwirani, ili Israeli ndo awe mtawala wa Mashariki ya Kati. Juzi na jana nilikuwa nafuatilia Trump kwa sababu maendeleo yalikuwa ya maongezi yalikuwa vizuri, ila baada ya drone ya Israel kupita mlango wa Hormuz, baada ya kulipuliwa na jeshi la ICC, Marekani tena naye akaamua kuungurumisha makombora kwenda mlango wa Hormuz Iran. Kwa nini? Unajua, watu wengi huwa hawafuatilii sana historia. Marekani na Israeli wale ni baba wa familia moja. Ukitaka kuangalia wanadiplomasia wengi au matajiri wakubwa duniani ni Wayahudi. Ndio wenye makampuni makubwa duniani, ndio walioshikilia uchumi wa dunia ni Wayahudi. Hata kutaka kuangalia katika jeshi la Marekani wengi sana ni Wayahudi, na ndio wenye uwezo wa kuzalisha silaha, ndio wenye uwezo wa mambo mengi. Na usishangae ukafuatilia historia ya Trump ukamkuta ni Myahudi. Unajua, Wayahudi ndio wameshikilia uchumi wa dunia. Watu wengi wanasema kwamba Irani na Russia wanaweza kushirikiana kuingia kwenye mgogoro moja kwa moja. Hapana, Russia hawezi kuingia kwenye mgogoro. Kwa nini? Unajua, historia ya Russia hawezi akamwacha hata siku moja Israeli. Wale ni maswaiba kutoka muda mrefu, ni maswaiba ambao hawataweza kuachana hata kama inatokea vipi. Ndiyo, Russia atamuuzia silaha Mwirani, lakini unajua Russia hawezi akaingia kwenye mgogoro kwa sababu atamsaliti Muisraeli. Hawezi kuingia kwenye mgogoro kwa sababu Muisraeli na Irani wale ni ndugu. Wale ni ndugu kabisa. Kwa hiyo watu wengi wanapokuwa wanachambua vita hii, wao wanafuatilia sana kiundani zaidi kwamba nani yuko nyuma, anafanya nini. Mimi ninachoamini kwamba ndiyo Irani ana nguvu, lakini Irani mpaka sasa hivi mazungumzo yanavyoendelea kwamba itafika stage atasalenda, kwa sababu kama Mashariki ya Kati yote nchi za Kiarabu zinataka Israeli ndio awe empire kule Mashariki ya Kati, Irani itafika stage ndio atapigana, atarusha makombora, atafanyaje, lakini lazima Irani atasalenda. Na Marekani, rais waliye naye ni rais hatari sana, ni rais ambaye anaweza kufanya kitu kibaya sana, anaweza kufanya kitu kibaya kutokana na jinsi alivyo na mambo yake anavyoyatengeneza.